Yes, tena ndugu yangu mtazamaji wa Alphonse Motivation TV, niko mara nyingine tena na kuletea kipindi kizuri kabisa ambacho tunakutakipenda na kimsingi ni kipindi kizuri sana. Leo tutakwenda kuzungumzia utofauti wa elimu katika sehemu hizi kuu. Utofauti wa elimu kati ya primary, utofauti wa elimu uliopo kati ya primary, O level, advance pamoja na university. Na mwisho kwamba shule ya msingi, O level, ukiwa advance pamoja na university. Kuna utofauti gani? Maana tumeona kwamba kuna watu wengi sana wanachanganya. Mtu elimu ambayo kaipata advance, maisha ambayo alipitia pale, akienda kule chuo anafili kwamba maisha ndio yale yale. Anafili kwamba hali ndio ile ile. Kumbe kuna utofauti uliopo. Na hii ni kwa ajili ya sana first year pamoja na watu wote ambao wanahama madarasa ili kujua kwamba utofauti wa elimu uliopo. Naam, twende kazi. Sasa tuanze na upande wa primary. Unajua pale primary huwa kwa namna mtu anavyosoma vitu huwa sio vigumu sana. Yaani kimsingi ni kwamba sisi kule huwa tunasema kwamba unafumba macho una shedi. Na ndio maana mara nyingi sana watu wengi unakuta wanafaulu sana kwa upande wa nini? Wa primary, kwa sababu pale vitu huwa vinakuwa sio vigumu kivile, na huwa vitu vinakuwa katika hali ambayo kwamba hata kama usiposoma unajikuta kwamba tu unafaulu. Ndio maana kuna wengine unasema kwamba nilikuwa mzembe sana lakini sijui nilifikaje form 1. Nilikuwa mzembe sana lakini sijui kwamba niliwezaje kutoboa nikaenda mpaka katika elimu ya sekondari. Kwa hiyo elimu ya primary, yani kuanzia darasa la kwanza mpaka la 7 au kuanzia nursery mpaka la 7, ni elimu ambayo inakuwa kwamba sio complicated sana, kwa sababu mara nyingi kabisa lugha ambayo huwa inatumika huwa inakuwa ni Kiswahili kwa sisi wa Bongo, na ndio maana mara nyingi inakuwa sio complicated sana. Sasa tuje kwa upande wa O level. O level elimu yake pale huwa kimsingi inakuwa sio ngumu sana kivile, lakini hiki ni kipindi ambacho kimsingi mwanafunzi huwa anakutana na mambo mageni sana katika lugha ya Kiingereza. Yaani utofauti kati ya O level na primary ni kitu kimoja. Primary tulitumia sana lugha ya Kiswahili kama the means of communications, yani kama sehemu kubwa ya mawasiliano yetu. Lakini sekondari nyingi sana tunajikuta tunatumia Kiingereza sio tu kuongea, hasa katika upande wa masomo. Kwa hiyo basi mwanafunzi anatakiwa kuongeza nguvu kidogo, na ndio maana sehemu hii ina tuition nyingi sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna kitu kigeni ambacho unakuwa unakiingiza. Tulivyokuwa tuko primary tulizoea kusoma somo la sayansi, lakini mtu unavyoenda O level unakutana kumbe sayansi ni muunganiko wa masomo mengi sana tukikusanyisha kama vile physics, chemistry na biology. Umeona? Kwa utakutana hapa kwamba kuna mchanganyiko mbalimbali sana wa masomo ambayo anaunda kitu sayansi, lakini kule ulipokuwa primary ulikuwa una kitu inaitwa sayansi kama somo moja. Na huu ndio utofauti kati ya primary pamoja na O level. Twende sasa katika upande wa advance. Upande wa advance hapa ni sehemu ambapo kimsingi hakuna maajabu sana, lakini ni sehemu ambayo inawachanganya sana watu sana katika upande wa masomo ambao wanakuwa wanasomea. Kivipi? Ni sehemu ambayo inakuwa inahitaji kusoma sana, kwa sababu vitu vinakuwa ni vingi sana, unahitaji kuvishika katika muda mchache. Kama mnavyojua, maximum ya muda ambao unakuwa nao ukifika katika elimu ya advance huwa inakuwa kama ni miaka miwili. Tena miaka miwili yenyewe yamkini isishi. Na pale unakutana na vitabu vikubwa kama vile Chandi, unakutana na vitabu kama vile BSc, vitabu vingi sana, na vingine vidogo kama akina Mandia, akina Josephat, kwa akina Msabila, kwa wale watu ambao wa jiografia na vitu vingine kama hivyo. Kwa ni elimu ambayo kimsingi inakuwa ni ngumu. Kwa sababu gani? Kwa sababu vitu ni vingi, na kimsingi sehemu hii huwa inakatisha wanafunzi wengi tamaa, kwa sababu hujikuta wamesoma sana, wamepiga msuli mno, wameenda tuition, lakini bado wanakutana na vitu ni vigumu. Kwa sababu gani? Kwa sababu vile vitu vinahitaji kushikwa taratibu. Kwa hiyo kuna wengine kulingana na ubongo wetu unavyojaribu kuviforce vingi vinakuja kuharibu system nzima ya kila ambacho unakuwa umekiweka kichwani, na hatimaye unajikuta kwamba kama vile unafaulu mwanzo. Ndio maana ukiangalia sana katika elimu hii wengi huwa wanafeli sana mwanzo, lakini kadri wanavyozidi kuendelea wanakuja kufaulu. Sasa katika upande wa chuo, tofauti kati ya elimu hii ya chuo na elimu zingine za chini ni kwamba chuo mambo ni rahisi kabisa. Yaani kimsingi kwamba masomo ni yale, kwa sababu mfano katika kozi ya walimu, manake watu wa education, utakutana na vitu vile vile. Lakini kipi kinabadilika? Chuo huku huwa
kuna kitu kinaitwa uhuru wa mtu kujiamulia kile ambacho yeye anakitaka. Unajua kuna msemo mmoja baba yetu wa taifa Nyerere aliwahi kusema kwamba uhuru ukizidi sana ni mwenda wazimu. Kwa hiyo utakuta kwamba huku nini mtu kinamfelisha kwa sababu anakuwa na uhuru wa kufanya kitu fulani. Mfano, kama unavyoona kwamba kila siku za weekend au tunakuja beach, wanaenjoy huko beach, umeona? Kwa hiyo anakuwa anaangalia beach. Kwa mtu badala ya kukaa na kusoma anakuwa kila muda ni beach tu, beach. Kwa hiyo anajikuta kwamba anatumia muda mwingi sana kwenye mambo ambayo sio ya msingi na kufanya vitu vingine ambavyo sio vya maana. Kwa hiyo ushauri wangu sana kwa first hii ambao wanakuja chuo, I say hizo tofauti zishike sana. Huku chuo mambo sio magumu, ila vile ambavyo utakuwa hauwajibiki vizuri, unakuwa not responsible to your duties, to your task, you are going to fail my friend. Utaenda kufeli vibaya. Lakini kama ukisoma vizuri, ukapiga msuri kama vile ilivyokuwa huko advance, inakuhakikisha mambo yataenda vizuri, na hapo ndipo inaitwa chuo bata. Bata maana yake haimaanishi kwamba unafanya starehe. Amna. Bata maana yake ni be aware, test anytime. Ndio maana ya bata. Be aware, test anytime. Asante sana. Namkaribisha mzungumzaji mwingine ambaye yupo nyuma ya kamera, kakaangu Gilipa hapo. Aje aongelee faida za kuwa au faida za level tofauti hizi za elimu. Nimna hapo baadaye. Okay, asante sana. Leo tena ni siku nyingine tukiwa maeneo ya beach Bagamoyo. Tunajaribu kuzungumzia kuhusiana na tofauti wa level 4 za elimu nchini Tanzania. Katika siku ya leo tumekutana na rafiki yangu hapa, tunajaribu kuweka sawa mambo namna wanafunzi wanavyokuwa na tabia tofauti. Mzungumzaji aliyepita ameongea mengi, na mimi pia sitakuwa mbali naye, nitajaribu tu kuongelea kuhusu na faida pamoja na hasara katika hizi ngazi 4 za elimu. Pamoja tutahusisha na mambo ya tabia ambazo wanafunzi wanakuwa nazo katika level hizi 4 za elimu. Tukianza na primary, tabia ya mwanafunzi kama alivyozungumzia mzungumzaji wa kwanza Mr. Alphonse, mwanafunzi anakuwa kama genius fulani hivi. Maana yake tabia yake hapendi kusoma mara nyingi. Ni wanafunzi wachache ambao wanakuwa na tabia ya kushikashika madaftari na kusoma, lakini kwa baadhi na wengi hawapendi kabisa kushika daftari na kujisomea. Kwa hiyo anachofundishwa na mwalimu darasani asilimia kubwa anajikuta kimekaa kichwani na baadaye anaingia kwenye mtihani anafaulu. Lakini wale ambao wanashikashika madaftari ndio wale ambao unakuta napenda sana kusoma pamoja na wale wa solving. Lakini kwa upande wa O-level, mwanafunzi anakutana na vitu vizito kama alivyosema rafiki yangu kwamba anakutana na lugha tofauti na kila ambacho alikuwa anakisoma, hasa kwa wale wanafunzi waliotokea day school, maana yake ambao hawajatokea shule za boarding. Wale wanafunzi wenzangu watu wa mitungi, unabebelea mtungi kwenye mkanda afu unakimbia nacho shuleni. Wale wanafunzi akishafaulu kutoka primary akaenda ngazi nyingine ya elimu, na maanisha O-level, anakutana na lugha tofauti na ile ambayo alikuwa anasoma kule. Kumbuka primary lugha ambayo inatumika kwa shule za day ni English, ni moja tu ambayo ni English, lakini kule masomo mengi isipokuwa somo moja tu unatumia Kiswahili, na muda mwingine mwanafunzi anaforsiwa kuongea Kiingereza anytime. Kwa hiyo inakuja inamfanya mwanafunzi kama anakuwa na tabia fulani hivi ya kupambana na kujituma, kwa sababu ile lugha ambayo amekutana nayo ni ngumu. Kwa general content hapa ambayo najaribu kujenga ni kwamba mwanafunzi anakuwa na mazingira ya kukariri kila kitu kuanzia masomo yote, kwa sababu ile lugha ambayo anasoma haielewi. Lakini akishazoea means form 2 pale kuelekea form 3, mwanafunzi anakuwa na tabia fulani hivi ya kuzoea shule. Na hapa kwa sababu ya ile puberty, tunaweza kusema kwamba barehe, mwanafunzi anakuwa na mazingira ya kuzoea shule. Ndipo maana utakuta mwanafunzi anakuwa na tabia fulani hivi ya kutopenda kusoma wengine, lakini mwingine anakuwa na tabia fulani ya kupenda wasichana. Kwa maana hiyo sasa hapa ndipo tunamkuta mtoto wa kiume au wa kike anakuwa na tabia ya kurukaruka. Wataalamu wanasemaga, sio wataalamu, watu wengine wanasema kwamba tabia ya kuruka na majoka. Kwa hiyo wanakuwa wanaruka, wanatembea, yani kiufupi wanaanza mambo ya uzinzi, na tabia ambayo mwanafunzi inawapelekea wengi kuferi na wengi wao kushindwa kuendelea na ufaulu wao mzuri. Unakuta mwanafunzi
form 1 form 2 alikuwa anafaulu vizuri, lakini alipofika form 3 akaanza kufeli. Ni kwa sababu ya tabia fulani ambayo anakuwa anaiendekeza kwa sababu ya ile tabia ya puberty. Lakini kwa upande wa advance, hii ni kama alivyoongea rafiki yangu kwamba mwanafunzi anakuwa busy sana. Sasa hapa mwanafunzi, yani kiufupi tunaweza kusema kwamba afya yake inabadilika. Kivipi? Ni kwa sababu alichokuwa anakutana nacho kule Olevo, anakuja kukutana na kitu kingine huku, kama kilichozunguka kama yale mambo yaliyozungumziwa ya kwamba unakutana na rundo la vitabu, unakutana na mambo mazito, unakutana muda mwingine walimu hawaingii kufundisha. Kwa hiyo inakubidi upambane wewe kama wewe. Hapa na ninaposema kwamba walimu hawaingii kufundisha, simaanishi kwamba walimu hawafundishi. Mwalimu anafundisha, lakini kila ambacho anakufundisha yani wewe hakijakaa sawa, na content ambayo umekutana nayo ni tofauti na kila ambacho unakihitaji wewe kukielewa katika muda huu. Kwa hiyo kuna namna fulani mwanafunzi anakuwa hajielewi na akitambui kwa wakati huo. Lakini kuna faida za elimu za hizi level tofauti za elimu kuanzia primary pamoja hadi chuo kikuu. Tukianza na primary, faida ya hii elimu, cha kwanza kabisa inamuandaa mwanafunzi na maisha ya Olevo, kwamba wanafunzi wanapokuwa na walimu wanapokuwa na wanajituma kujenga wewe na kufundisha, kuhakikisha unaelewa, unapofaulu hivyo, manake ile tabia ambayo ulikuwa nayo huko, hata wale walimu wa Olevo hawahangaiki kufundisha wewe katika tabia. Kumbuka huku mwalimu alikuwa anahangaika, ulikuwa wanafunzi wengine ameenda ajui hata sehemu ya kwenda ukojolea, wengine hawajui hata chooni. Hasa wale watoto wa vijijini, asilimia kubwa wanaenda tu wanazunguka nyuma ya kichaka na kojoa, lakini hata akienda kule shuleni akishaona kichaka tu anazunguka na kojoa. Lakini akishafika kule anafundishwa, anaandaliwa vizuri, anajua namna ya kwenda chooni kujisaidia, anajua namna ya kufanya usafi yeye binafsi. Kwa hiyo kuna namna ambavyo elimu hii ya primary inamwandaa mwanafunzi kuwa mtu anayejitambua kwa maisha ya Olevo. Ndipo maana kule Olevo walimu hawahangaiki. Lakini faida ya Olevo hii inamsaidia mwanafunzi kuwa punctual na advance, kwa sababu anakutana na vitu tofauti. Kwa mfano anakutana masomo magumu kama physics, mathematics, chemistry, biology na mengine mengi ambayo yanawasumbua. Kwa hiyo anapokuwa anajituma na walimu wanapokazia kufundisha katika mazingira hayo, yanamfanya mwanafunzi kuwa mpambanaji. Kwa wanafunzi wanaojitambua, unakuta anafaulu vizuri, alafu anafika na advance, anakuwa na muendelezo wa kufaulu vizuri. Kwa hiyo hii inamwandaa pia mwanafunzi kuingia advance akiwa na content ile ya kupambana katika masomo. Lakini kwa upande wa advance, hii inamfanya mwanafunzi kuwa mpambanaji katika kujisomea. Kwa mfano unakuta mwalimu anafundisha, lakini vitu ambavyo unatakiwa kuvisoma ni vingi sana. Japo walimu tunawashukuru sana wale wanaofundisha advance, wanatupa summary nzuri. Sasa hivi kuna kitabu kinaitwa TAI, Tanzania Institute of Education, kimerahisisha mambo na namna ya usomaji inamfanya mwanafunzi asome vitu ambavyo vinamhusu. Kwa namna sasa katika elimu hii, kazi hii ya elimu advance inamfanya mwanafunzi kuwa mpambanaji kwa uwepo wa material yale ambayo yanakuwa ni mengi. Kwa mfano tunakutana na vitabu vikubwa BS Chandi na vingine vingi ambavyo vinakuwepo mbele ya mwanafunzi. Lakini chuo kikuu, sitaongelea sana faida za kuwa chuo kikuu kwa sababu mimi binafsi napenda tu kuwashauri chuo kikuu ni elimu ambayo inamfanya mwanafunzi arudi kule primary. Awe na tabia ya primary. Na ninaposema tabia ya primary, simaanishi ya kwamba urudi kuwa mtoto mdogo. Na maanisha ya kwamba ile tabia ya kujisomea inakuwa haipo. Yaani tabia ya kufuatilia kusoma. Kwa mfano unakuta wanafunzi wengi kila anachofundishwa kwenye kipindi, akishatoka tu kwenye kipindi moja kwa moja anaenda kuzurura, anaenda kutembea, na wengi wao wanaenda kutembea na kurelax mazingira tofauti ambayo yanakuwa nje ya ratiba yake. Kwa hiyo tabia ya Olevo ya university inakuwa ni sawa na ile tabia ya primary ambayo ni faida yake pia inatufanya sisi tujitambue kwamba sisi ni akina nani. Nitaongelea kwa wale ambao wanachukua Bachelor of Education, nadhani wanafundishwa maadili, namna ya kuwa mwalimu bora, namna ya kukutana na watu katika mazingira tofauti, lakini pia wanafundishwa mbinu tofauti kwamba unapokuwa mwalimu au unapokuwa mtumishi yoyote wa umma unapaswa ufanye vitu gani hasa. Kwa hiyo kuna namna ambavyo mimi binafsi nipende kuwashauri watu ambao mnajaribu kujituma na kufuatilia
ngazi tofauti tofauti za elimu, kujua upo ngazi gani na unapaswa ufanye kitu gani katika maisha yako ya kila siku. Kwa hiyo nipende kuwashauri ndugu wafuatiliaji wa channel yetu Alphonsi TV Motivation Channel, ni elimu ipo katika ngazi tofauti tofauti, ila inakuwa ni muendelezo wa kila ambacho umekiacha kule. Nipende kukushukuru sana. Unachotakiwa kutambua ni kwamba kile ulichokiacha nyuma ndicho kila ambacho inakuwa ni muendelezo wa kila ambacho unaenda kukutana nacho ngazi nyingine ya elimu. Asante sana, nipende kuwashukuru na Mungu awabariki. Karibuni sana. Toa maoni kuhusu hilo. Ndugu mtazamaji wangu wa Alphonsi Motivation TV, matumaini yangu ya kwamba umeenjoy na umefurahi sana kipindi cha leo. Tafadhali kama umefurahi na umefurahia kipindi hiki, usiache kubonyeza alama ya kusubscribe, lakini pia bonyeza hiyo alama ya kengele ili kupata notification bells, na kisha kwamba unakuwa wa kwanza kupata content zetu hizi ambazo unakuwa umezishika. Basi tuna imani ya kwamba mpaka hapo umefarijika na umefurahi na umejua tofauti ya elimu katika level mbalimbali, lakini pia umetambua hata pia kwamba faida pamoja na tabia mbalimbali za wanafunzi katika level tofauti tofauti. Langu jina ni Alphonsi Ndabita na hii ni Alphonsi Motivation TV. Nyuma kamera ni kaka yangu mpendwa Giripa Sanago ambaye ni mwandamaji wangu katika kipindi hiki. Mpaka wakati mwingine, Mungu akubariki. Chao.